ati huyo msichana umeoa atakuwa tu malaya kama mama yake, hautamuoa, wacha vile unamkatalia. Una imagine hiyo kitu nikiangalia saa hizi hadi watoto wangu, huyo msichana wangu aliniambia, anaambiwanga hivi. Hiyo kitu inaniumanga sana. Alianza kutusiwa hivyo akiwa mdogo hivyo. Hata wewe utakuwa tu malaya kama shosho yako na mama yako. Mimi najaribu kufight. Nimeishi kujaribu kufanya vile naweza, nione ni kama naweza kaa na watoto wangu. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of my story right here on Tuko. Our guest today, Millicent, tells us that when she got married, she had an ideal picture of how she wanted her marriage life to look like. However, for the last 12 years, she has been separated from her 2 children. She's about to take us step by step onto what happened up to this point. However, before we listen to Millicent's story, let me remind you about Lemfi. Lemfi is a service that helps the people living in diaspora to send money to us, the loved ones here back in Kenya. And the reason you should use Lemfi is because it has 0 transaction charges and it has one of the best market rates, meaning the value that you'll send from UK, US or Canada is the same value that you'll get into your recipient's mobile money account. And there will be no charges for that. You can get Lemfi by downloading it on either Play Store or App Store. We shall also have a link on how you can download it. And when you do that, use our referral code TUKO for you to get $30 cashback on your first transaction that is over $100 and above. The next time you think about sending money to Kenya from UK, US or Canada, please use Lemfi. Now, on to our today's story. Asante Millicent, kutukaribisha hapa kwako. Tueleze jina lako, umetoka wapi, familia yako namna gani? Kwa majina ni Millicent Adhiambo. Nimetoka Kisumu. Nimetoka Kisumu kwa familia ambayo haikuwa sio familia inajiweza. Kwa nini mmezaliwa mkiwa watu wangapi? Tumezaliwa tulikuwa 5, wasichana 2 na vijana 3. Sasa msichana mmoja aliaga, ni mimi nilibaki na vijana 3. Na sasa familia yako mwenyewe? Yangu mwenyewe niliolewa nikiwa around 18 years, ambapo nilikuwa nimezaa first born wangu. Nilikaa huko kwa muda tu kukaa sana. Nikazaa after 2 years nikapata mtoto mwingine kijana. Sasa mimi ni mama ya watoto 2, kijana na msichana. Okay. Na unafanya kazi gani? Kwa saizi nafanya tu vibarua. Ninapatikana huku, ninafanya. Na huku ni wapi? Huku ni Kiambu. Okay. Place inaitwa Kiahuria. Kiahuria. All right. Sasa turudi pale, umesema uliolewa ukapata watoto 2. Kwa hivi sasa umeolewa? Hapana, sasa sijaolewa. So tuanze hapo. Mlipatanaje na bwanako? Vile tulipatana, nilikuwa nimefanya class 8 nilizaliwa. Nikasoma, vile nifika class 6 mamangu alienda. Sasa vile alienda tukabaki na baba nyumbani. Alienda wapi? Yaani waliseparate, waliachana. Okay. Hakukuwa na otherwise. Juu sasa hata tulikuwa na baba nyumbani, baba pia alikuwa anafanya tu vibarua. Juu ni welder. Sasa vile mama alienda, aliamua kukaa na sisi nyumbani juu tulikuwa bado tuko wadogo. Sasa hakuwa irudi kazi tena. Juu alikuwa anaendanga anafanya kazi. Ndio sasa vile nilifanya class 8 akapatana na msichana mwenye alikuwa wa hiyo boma. Akasema anataka mtu wa kumfanyia kazi kwa nyumba. Sasa nikaenda Eldoret. Hapo ndio nilianzia kazi. Nikafanya kazi miezi 9 Eldoret kwa huyo mama. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, baba alikuwa na plan. Okay, ni vile hakuwa na pesa lakini alikuwa na mpango. Alikuwa anataka nijifunze kushona.
kushona nguo. So kuna mahali alinipeleka pia nikajaribu, but huyo mama kwa ni kama kwa sijui niseme aje juu hakuna, nilikaa huko kitu around 3 months, but nilitoka hakuna kitu nilikuwa nimejua. Alikuwa anafaa kukutrain. Kushona nguo, kufanya tailoring. Sasa katika hiyo hali bado tu vile ilishindikana, nikakuja tena Nairobi. Tukapatikana mtu mwingine tena. Kwa nataka wakumfanyia kazi kwa nyumba tena, nikakuja Nairobi. Nikafanya kazi pia, sikumaliza mwaka nikarudi nyumbani. Ndio sasa nilipatana na baba ya watoto wangu. Kupatana na yeye ndio tukaanza kudate na yeye. Nikiwa tu kwetu sasa, bado nilikuwa tu sasa naishi tu nyumbani. After kitu mwaka moja nikapata mimba. Nikazaa juu nilizaa nikiwa nina turn 18. So tulikaa na yeye kitu mwaka moja. Sasa mlikubalianaje kwamba sasa mtaishi kama bwana na mke wake? Hapana, hapo hatukuwa tumeshakubaliana. Hata mtoto wangu nilimpata nikiwa bado niko kwetu, huyo first born. Sasa kumpata ilikuwa hiyo hali ya kuishi na baba, uko na mimba, au ndugu zangu wengine, I think ni maisha yenye tulikuwa tumeishi. Hawakutana nao tukuwa watu wazuri. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Okay, hii muda yote kuna huyu first born wetu, yeye aliacha shule akiwa class 4. Akaanzanga tu anapotea, hayuko nyumbani, anatafutwa, anapatikana, anarudi, anapotea. So yeye shida zake zilianzianga hapo. Mwenye ananifuata sasa pia, yeye alifanya class 8. After kufanya class 8 akakujanga tu Nairobi. Sasa unajua sasa yeye alichukuliwanga ati sasa na mam. Akakuja na yeye Nairobi after kufanya class 8. So na yeye mambo yake ilianzianga hapo. Naweza sema ni wizi juu mara ya kwanza hatukuwa tunajua juu. Mara ya kwanza alikuwa amepigwa na mob, hadi ukimwona nanga meno huko mbele. Alikuwa amepigwa kabisa. Vile nilipata mtoto nikiwa bado niko kwetu, ilibidi niende niishi kwa aunti yangu ambaye pia sio mbali na kwetu na sio mbali na kwa kina huyu baba ya watoto wangu pia. Sasa before nijifungue, nikikaribia, ikasemekana hakuna vile nitajifungua nikiwa ninaishi na baba kwa boma. Sasa nikapelekwa kwa aunti yangu, nikajifungua huko, nikakaa huko. Nikakaa kitu kama miezi 3. Maisha ikakuwa iko ngumu. Juu yeye pia hafanyi kazi, mimi pia niko tu. Sasa maisha ikakuwa iko ngumu, hakuna usaidizi wowote. Sasa kuna mahali tena babangu alikuwa alikuwa anafanya tu kibarua tena. Sijui venye kulikuwa, hata sijawahi elewa mpaka wa leo. Nakumbuka tu brother yangu mwenye ananifuata ndiye aliniambianga kuna mgeni atakuja. Hiyo ni kabla sasa niishi na baba watoto sasa. Atakuja kuniona. Na I think ilikuwa tu kulingana na maisha nilikuwa nakaa. Saa hizo mtoto amefikisha 3 months, niko huko kwa aunti yangu. Nikaambiwa kuna mgeni atakuja kuniona. Sasa nitoke kwa aunti yangu niende kwetu. Sasa kwenda kwetu, huyo mgeni akakuja, alikuwa ni mwanaume. Kukuja nikaambiwa, sasa yeye sijui vile alikuwa amepanga. Sasa yeye vile alikuja ndiye akaniambia, yeye aliambiwa kuna msichana na yeye anaishingi Nairobi. Sasa amekuja, anataka tuende tuishi na yeye. Akuoe sasa. Anioe sasa. Huyo mwingine sasa mwenye sikuwa najua si baba mtoto sasa. Mimi kulingana na maisha nilikuwa nimekaa, sasa mimi sijui nilifikiria aje, lakini akili yangu iliniambia tu huyu mtu amesema anaishi Nairobi. Mimi nitaenda na yeye. Kwenda na yeye labda naweza pata mamangu huko, labda nikiwa hivi mkubwa niko na mtoto, maybe atanikaribisha, ataona huyu ni mtoto wangu, nimfanye aje. Na ukumbuke all along kutoka nikiwa class 6 hadi nakuja kupata mtoto, hiyo maisha yote mimi sikuwa meet mamangu. Hata sikuwa najua ako wapi. So vile nisikia huyu ametoka Nairobi, anataka niende niishi na yeye huko, niliona ni kama nimeona opportunity ya kuja Nairobi, nipatane na mamangu. Kwa akili zangu nilikuwa sasa nimefika 18 na niko na huyu mtoto sasa mkubwa.
Sasa mimi kwa akili yangu haikuwa hata naenda kuolewa. Ilikuwa na nini? Ilikuwa nakuja Nairobi nitafute mamangu mahali yako. Okay. Sasa kukuja siwezangi sahau, walikuwa naishi Kiambiu, na huko Kiambiu hizo nyumba ni kama mama yao alikuwa anafanya kwa City Council. Sasa alikuwa amenunua room kama 3 hivi. Walikuwa wanaishi hapo na mandugu zake. Pia ilikuwa familia nyingine. Sasa alikuwa kwa 34 years yeye. Nikikuja na yeye, hawa brother zake wengine wawili. Sasa vile mama yao aliritaya akaenda nyumbani akawaachia hizo nyumba, hizo room, na walikuwa wanalewa, walikuwa walevi. Sasa huyu ndiye alikuwa mdogo, huyu sasa alikuwa anichukua nioe, ndiye alikuwa mdogo. Wale wakubwa wenzake hata wako wameoa, walikuwa wanaishi tu kwa hizo nyumba za Kiambiu. Yani sasa vile nilifika tena nikashtuka, huku ni wapi nimekuja tena. Kwanza kujua au sasa wengine ni brothers zake, wakilewa wanalewa mpaka wanalala nje wote wakiwa 3. Kazi yao ilikuwa ni kulewa. Sasa huyu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafundisha watoto swimming kwa mashule. Sasa yeye ndiye alikuwa at least anaweza pata pesa, lakini hizo pesa alikuwa akipata ni hao wakunywe na brother zake. Sasa na nikashindwa, ndio nimefika Nairobi, sina contact yoyote ya mwenye nilikuwa ati nimekuja kutafuta. Sina. Nashindwa sasa nitaanza, hata kama nimtafuta nitamtafutia wapi? Huku nimejileta ni shida tena. Nikakaa, bahati mzuri kuna siku akanipeleka kwa sister yake, alikuwa anaishi Buruburu, after kitu 5 months. Sasa alikuwa ameshakuoa. Sasa hadi tumekuja Nairobi tunakaa Kiambiu na yeye. Nikakaa na yeye kitu 5 months. Sasa kuna tu siku akaniambia ananipeleka kwa sister yake, na mimi vile alinifikisha kwa sister yake, kitu niliambia sister yake kitu ya kwanza, kama kutuna pesa nisaidie niende nyumbani, nitakuwa niko sawa. Of course angeniuliza juu anawajua brother zake. Okay. Hata nikikuja najua ndani yake alikuwa anajua sasa hawa ni kutupa, wametupa huyo msichana. Vile nilimwambia hivyo hakukataa, akanipea fare. Sasa na nilimwambia, sasa yeye akaniambia sasa urudi nyumbani. Nilimwambia mimi nataka tu nisaidie na ninataka sasa, sikumwambia ni kuhepa, ninahepa. Nilimwambia anisaidie fare, mimi niende nikae na mama yao nyumbani, sitaki kuishi huku na ndugu yao. Bila isikia hivyo mimi akanipea. Kwanza akanitafutie nguo twa mtoto. Kuna sasa huyu mwenye niko naye kulikuwa na mtoto huko nyumbani, kumbe alikuwa amezaa. Bibi akamwachia pia ako huko nyumbani, but tumekuja Nairobi hajaniambia huyu mtoto wake. Sasa sister yake ndiye atakuja kuniambia ati hizi upelekee mtoto fulani, huyo pia ni mtoto wako. Sasa so anamrefer ni mtoto wangu kwa sababu ushaolewa na brother yake. Sasa hizi upelekee huyo na hizi ni sasa za huyu wangu. Akaninulia nguo na akanipea fare, na mimi bila nipea nilikuwa nimesema sasa hata afadhali ile kuishi kwa aunti yangu ama kuishi na babangu nyumbani na huyu mtoto kushinda hiyo maisha niliona hapo juu kwetu. Hakukuwa na hiyo ulevi. Hii ulevi imekuja kukujia kwa hao brother zangu vile walianza kukua hivyo. Sikuwa nimeona maisha ya ulevi ama nini, sikuwa nimekaa na mtu mlevi karibu. Sasa hapa unajua nilikuja nikawapata 3 wote ni walevi. After kitu 5 months ndio sister yake kunipea fare. Mimi nilirudi nikirudingi kwetu direct. Haukwenda kwao? Sikwenda kwao. Na kila kitu vile alikuwa amenipakia mimi nilienda kwetu. Okay, mamake vile nilifika kwetu mamake alikuja. Mama yao kijana sasa akaanza kuniuliza, of which walikuwa wanajua tu. Hata hakukuwa na ile ubaya ama nini. Alikuja tu akaniuliza. Akaanza kuniambia, unajua sasa wewe ndio ungemtengeneza angebadilika. Sasa ukitoroka unafikiria aje? Nikamwambia huyo kumtengeneza ni ngumu juu hata wenzake na wanaishi hapo pamoja. Of which hizo nyumba hata walipi. So mtu alikuwa akipata pesa kitu anafikiria ni pombe. Ni pombe. Nikamwambia mimi nimeona ni ngumu, labda akibadilika nitarudi. Yeye vile aliona hivyo akasema ni sawa. So mimi nikaendelea kuishi kwetu. Kuishi kwetu, baba yawa akasikia nimekuja. Na ukumbuke hakukuwa hata na nyumba ama nini. Yeye juu pia si alikuwa kijana tu mdogo. Alikuwa age mate. Tulikuwa tu age mates. Sasa vile alisikia nimerudi,
kuna hizi mnaitanga simba, si unazijua? Nilisikia nimekuja nyumbani, anaye akaanza kunitafuta. Tu nyumba twa vijana. Sasa akaanza kunitafuta, nikamuuliza sasa hata nikikuja kuishi na wewe, na nilikuwa natafuta hiyo mali ya kuishi juu sasa nyumbani niko na baba. Baba mwenyewe hana kazi ni vibarua. Sasa niko hapo na mtoto. Ikakuwa maisha ngumu. Sasa mimi vile alisema hivyo hata sikupinga tena. Mkaenda na yeye. Ukuje tuishi kwetu sasa, kwao sasa. Nikaenda, hakukuwa na nyumba lakini kulikuwa na hiyo nyumba ya vijana. Sasa tukaanzanga kuishi hapo. Wawichi wazazi wake hawakutaka. Juu bado pia ni mdogo. Hawakutaka. Tukakuwa na shida mingi tena. Ikabidi sasa tumeenda kukomboa nyumba kwa center tu hapo nyumbani sasa. Na mkaanza maisha kama bibi na bwana. Sasa tukaanza maisha kama bibi na bwana. Hiyo wakati sasa si miaka imeenda ikisonga, huyo brother yangu mwenye alikuwa nyuma yangu ashakuja Nairobi. Vitu zinafanyika unasikia juu kwetu na kwa kina kijana haikuwa mbali. Unajua ilikuwa ile relationship ya kwa area tu. Kwa area tu haikuwa mbali. So kila kitu yenye inafanyika kwetu anajua. Like sasa huyu brother yangu mkubwa yeye hajai toka nyumbani na hizi vituko zote anafanyanga huko nyumbani. Na ukumbuke tuko area moja na hawa baba yao watoto. Ndio maana nilisema labda hizo, si ati labda najua ni hiyo ndio ilifanya hata akaanza kunichukia, akaanza kukua violent sasa. Vile tuliishi tukaenda hadi tukakomboa nyumba kwa center, tukaanza kuishi huko kwa center. Tukaishi huko. So wakati tulikuwa tunaishi alikuwa anaenda vibarua. Sasa hizo mtoto wangu si alikuwa sasa anaelekea mwaka, batako amefikisha mwaka. Juu nimekuja Nairobi akiwa 3 months, nimeishi kitu 5 months, nimerudi nyumbani. Hiyo ni 8 months. Alikuwa around sasa 20 years hapo yeye sasa. Alikuwa anafanya tu vibarua, tunalipa hiyo nyumba, tunaishi hapo. Ndio tukakaa huko, akitafutanga pesa, akajenga sasa, akakuja akajenga sasa yake, kando yake. Tukatoka huko kwa center, tukakuja tukakaa nyumbani. Sasa na kwetu sasa ndio sasa mambo imekuwa mingi. Huyu brother yangu anapatikana hadi huku kwao, amepigwa na mob. Na mob justice imempiga, na walikuwa akipigwa anapelekwa anarudishwa tu huko kwetu, anakaa huko tena akirikava tena ndio unamsikia ako wapi, mara ameshikwa. Of which mimi nilikuwa nikisikia ameshikwa nilikuwa nafurahia. Juu at least akae huko ndani. Sio hii aibu ya huku kwa nini? Ya kupigwa. Na nilikuwa na feel ananiaibisha hata mimi. Of which ilikuwa ni ukweli. So akaanzanga kuambiwa maneno baba yao watoto. Wewe umeoa wapi? Kuna mama pia alisemanga ati kwetu ati shosho yangu alikuwa mchawi. Jinsi nimekwambia si ati ni mbali. So ni neighborhood wanajuana. Sasa akawa hadi ameambiwa sijui shosho yangu alikuwa mchawi. Wewe umeoa mtu mchawi. Sasa alikuwanga tu na hizo mambo mengi, alikuwanga na mambo mengi sana. Nadhani alikuwa anazipile tu kabla sasa ilipuke. Hakuwa ananiambia, na mimi pia unajua tuko wadogo, hata mimi hata sijielewi hizo vitu zinafanyika. Ndio naona, lakini sasa nashindwa ni nini ama nitafanya nini. Sasa ni wapi alianza kuleta kukua violent kwako? Katika tu hiyo hali sasa vile tulienda nikaishi karibu mwaka, nikapata sasa mimba ya huyu mtoto mwingine, kijana sasa. Vile nilipata mimba ilikuwa after kitu mwaka moja. Sasa kupata mimba hapo ndio alianza kuwa violent. Angetoka hadi aniambia ameenda wapi. Akirudi aende amalize hata siku 2 ama 3. Akirudi nisimuulize ametoka wapi. Alikuwa amezoea hivyo kwenda hadi siku nilijifungua mtoto alikuwa ameenda siku anajua ako wapi. Lakini sasa tulikuwa na sister yake, kuna sister yake alikuwa hapo kwa boma. Ndio pia nipeleka tu sasa tena kwa mkunga. Ukumbuke wazazi pia si ati wananitaka, hawanitaki. Sasa wake. Nilikuwa wake. Sasa unajua ni yeye tu nilikuwa na depend kwake. Pia sasa ameanza kukua violent. Alikuwa anakupiga? Hadi ananishikia panga, hata ukiangalia hapa vizuri. Hii ni alama ya panga. Kuna wakati alinishikia panga.
Nikakaa hadi vile mtoto sijui alifikishanga miaka ngapi, ndio akazidi hadi sasa nilitokanga, sasa nikafika mahali siezani na yeye. Sasa nikasema mimi nitatoka. Na vile nitatoka sitatoka na watoto wawili. Nikawacha sasa huyu mwingine. Vile mliachwa na mama yako na wewe ukaacha wako. Sasa mimi afadhali mimi nilikuwa class 6, nilikuwa naelewa. Sasa huyu wangu kumwacha ya kwanza nilimwacha akiwa around kitu 2 years, 2.5 hapo. Juu sasa nilisema na mimi nitaenda naye wapi? Nilibeba tu mdogo mwenye alikuwa ananyonya nikaenda kwetu. Kwenda kwetu babangu aliniambia tu kuna makazi zangu walikuwa huko Nairobi. Sasa hao makazi zangu wakanitumia fare nikuje nikae na wao. Na huyu msichana nimemwacha akamchukuanga akampeleka kwa sister yake na yeye sasa. Mimi nikakaa Nairobi, sikukaa sana. Najua umeacha mtoto ni mdogo. Nikakaa na huyo kazini yangu alikuwa anaishi Ruaka. Nikakaa na yeye nikafika mahali nikasema hapana. Mtoto wangu ako aje sasa mwenye nimeacha. Sasa unajua tena nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani babangu sasa akasema kama nataka kurudi huko akuje. Mtoto sasa. Baba yao akuje sasa. Tuongee. Ndio nirudi nisiende huko hivyo. Sasa nikaendelea kukaa kwetu akuji. Mimi nikajibeba tukarudiana sasa tena. Na ujue ameitwa amekataa kukuja nyumbani. Sasa ni sisi tunakutania huko. Kivyetu tu. Si ati amekuja. Mimi nikapiga mahesabu nikabebana tena nikarudi. Kumbe ndiye anaenda kukua sasa violent kabisa. Ndio sasa alinibebeanga hadi panga. Ndio nikate hapa hivi. Kujikinga. Nikishika. Ndio sasa niliona ni kama alikuwa ameizoea. Alafu mambo yenye kulingana na mimi saa hii, kulingana vile alikuwa anaongea. Hiyo wakati sikuwa naelewa. Lakini saa hizi ndio huwa ninaelewa. Juu hata wakati aliitwanga vile nilijipeleka tu sasa mwenyewe hakukuja kuongea na babangu. Alikuwa ananiambia baba yako yeye ameshindwa na mama yako. Mimi ananiita niambie nini? Alikuwa anaongea hivyo. Anaongea hivyo ananiambia. Ati baba yako yeye mwenyewe ameshindwa na mama yako. Hadi aliniambia wadi nyingine. Nakuanga nimeishika hadi saa hizi. Ati baba yako yeye bibi yake ataletewa akiwa maiti. Sasa yeye ananiita aniambie nini? Na sasa ni mamako anazungumzia saa hizi. Ni mamangu anazungumzia saa hizi. Amuiti hata na respect. Nimwambia baba yako bibi yake amemshinda. Mimi ananiita niambie nini? Na sasa unajua aliitwa akakataa. Na mimi nikajipeleka kwake sasa. Kwake sasa. Sasa vile kabla kuwe hiyo violent sana aliendea mtoto mali alikuwa. Sasa mi this time round nikasema nitatoka na watoto wangu mali nitaenda niende na wao. Hii wakati sasa baba nasemanga kuinherit. Hiyo inatendekanga huko Ujaluoni. Yaani anarithi bibi ya brother yake, ule ilikuwa ni kama kazini yake, sio brother yake really. Alikuwa sasa vile maisha imemuendea na yeye ako hivyo kwa boma, watoto ndio hao. Kila mtu ako na tuna vituko zake, hata yeye ana peace. Alienda akarithi mama yani bibi ya kazini yake. But si ati sasa aliondokea nyumbani kabisa. Unajua ukirithi unaishi na yeye, lakini yeye hakuwa ameondokea nyumbani kabisa. Sasa mimi vile ndio amekuwa violent sana hadi anaanza kunibebea panga. Mimi nikasema hapa ni kuniua ataniua. Na nilikuwa naangalia sana watoto wangu. Sasa nasema akiniua huyu wako sahihi alikuwa kitu around 3 years mkubwa. Huyu bado ako 1.5 kitu hapo. 1.5 ndio hajaachania mbali. Nilitoka na watoto wangu. Hata nikitokanga huko hiyo siku sio yeye alikuwa amenipiga. Brother yake alikuwa amenipiga. Kwa nini? Mimi nilikuwa nimetoka church. Sasa brother yake mwenye anafuata sasa alikujanga akaoa. Na akaleta bibi yake nyumbani. Na ujue mimi all along mimi nakuanga nyumbani. So mimi hata nilikuwa nimetoka church hata sikuwa najua bibi yake ako wapi. Mimi alinikutatia tu kwa gate. Akiniuliza bibi yake ako wapi. Nikamwambia mimi hata nimetoka church, mimi sijui mahali yako.
na katafuta tu kiboko. Alinichapa huyu baba watoto wangu akiwa tu akaangalia tu assume tu hivyo. Ndio hapo ndio nisemanga hapa si ati ni huyu tu ataniua. Kama wote hadi brother yake ananipiga na anaangalia tu, hawezi ongea, hawezi sema kitu. Na chenye naulizwa hata sielewi, ni sijui ni nini. Ati mimi ndio nimeishi huku nyumbani, juu wao sasa walikuwa wanakaa Kisumu town na bibi yake. Sasa bibi yake alikuwa amekuja tu. Ati mimi ndio nimeishi huku nyumbani, sasa nimwambie mahali bibi yake ako. Nimempeleka wapi? Na hiyo jina ya mamangu hayuko. Mimi aliwahi ambiwa hadi. Na nikisikia na wako hakuwa anajua nasikia. Mother-in-law wangu sasa. Ati huyo msichana umeoa atakuwa tu malaya kama mama yake, hautamuoa, wacha vile unamkatalia. Huyo atakuwa tu ni malaya kama mama yake. Na imagine King'ori, una imagine hiyo kitu. Nikiangalia saa hizi hadi watoto wangu, huyo msichana wangu aliniambia naambiwanga hivyo. Na sasa na huyo stepmother. Hiyo kitu inaniumanga sana. Mimi niliambiwa. Sasa hizi mtoto wangu hata akiambiwa, unajua pia alifika mahali akaanza kukua rebellious sana. Akiwa around kitu 10 years sasa. Alianza kutusiwa hivyo akiwa mdogo hivyo. Hata kabla afikishe hiyo nini. Sasa huyu stepmother wake akiwapiga. Anawapiga hadi anawaambia, hata wewe utakuwa tu malaya kama shoshi yako na mama yako. Inasikia mtoto akiniambia hiyo kitu inaniuma sana. Ukijua wewe hata hauko huko. Hata siko huko. Mimi najaribu kufight. Nimeishi kujaribu kufanya vile naweza nione kama naweza kaa na watoto wangu. Ni vile inakuwa ngumu juu ya mimi kazi nafanya. Siwezi ishi na watoto wangu huko nyumbani. Siwezi peleka watoto wangu kwa babangu. Na wakati nikitoka nilikuwa nimetoka na wao. Si ati niliwaacha juu nilikuwa nimejiambia mimi sasa mahali kwenye nitaenda wacha niende na wao. Sasa ndio nilikuwa nakwambia vile huyu alikuwa ameinherit huyo mama. Sasa mimi vile nitoka huko nikakuja. Ulikuja na watoto Nairobi? Nikakuja na watoto kwetu sasa nyumbani. Nikakuja na wao. Ilikuwa sasa ni kama mimi ndio niko kwa hiyo baba juu huyo brother yangu aliharibikanga hivyo. Sasa uwezi jua ako wapi ama ako wapi huyo mkubwa. Sasa mwenye ananifuata alikuwa ashakuja Nairobi pia ako tu hivyo. Sasa umetoka kwa ndoa uko nyumbani na watoto wawili. Na sasa baba pia unajua sasa sana akai hapo kwa nyumba. Sasa ni mimi na watoto wangu. Yeye ako kule ali-inherit bibi. Okay. But sasa alikuwa sasa vile alijua nimekuja, sasa hata hakuwa anakuwa huko sana. Alikuwa akipata chakula na yeye sasa alikuwa ni kama ananiprovidea nikiwa hapo na watoto. Okay. Sasa akaniambia sasa vile maisha inaenda mimi sijui nitakusaidia aje. Chenye utafanya tutafute mama yako uende ukae naye. Na yeye akikubali kubaki na watoto ama unaweza enda huko kwenye mali yako tu umwachie watoto. Utafute chenye unaweza fanya akikubali kukaa na watoto itakuwa better. Tukanini akapanga hivyo akapiga simu hata mama yangu mwenyewe sasa ndiye akatuma fare. Nikakuja. Na siwezi sema mimi relationship yangu na mamangu hadi saa hii alirudi nyumbani saa hizi ako na nyumbani kitu 2 years kutoka arudi. Lakini relationship yangu na yeye haijawahi kuwa sawa. Sasa vile nilienda, vile sasa nimekuja kwake, hata tu kuishi. Na hiyo kisirani ilianza tu, imagine nimekuja na watoto wawili, nilikuwa nimepoteza kila kitu country bus. Tulifikanga na watoto wangu vile walikuwa wamevaa na hivyo. Na ndio sasa kufika, hata tu, na sasa alikuwa pia, vile alikujanga matanga, alichukua sasa huyu brother yetu mdogo. Akakuja na yeye Nairobi sasa tena.
Sasa kukuja, sasa tukikuja, sasa ilikuwa ni mimi. Unamfuata ukuje mkae naye Nairobi? Nikuje nikae naye sasa Nairobi. Alikuwa hiyo muda yote alikuwanga Nairobi. Na mimi aliniacha nikiwa class 6. So hata sijuangi ako wapi ama vile naweza mpata. Sikuwa najua. Sasa hiyo sasa nikampata, nikasema hii round hii sasa ni kama nimefaidika juu vile nimempata. Huyu mtoto si amekuwa sasa mkubwa. Anaweza kama atakubali akae na yeye juu alikuwa anafanya tu biashara ndogo ndogo za kuuza nini mboga na nini huko Kawangware. Nikasema sasa anaweza kama ataweza kukubali kubaki na watoto. Sasa mimi nikienda, hata nikienda hiyo kazi ya kufanya ya nyumba, nitakuwa najua ni mamangu ako na watoto. Mimi vile nilikuja, aliniambia yeye hawezi kaa na mtoto. Ati aanze kulea hawezi, hiyo kazi hawezi. Ikakuwa sasa ni vigumu. Juu sasa hata tulea mimi, huyo brother wangu mdogo na watoto wangu. Ikakuwa sasa tena ni ngumu kutulea sisi sasa tukiwa wote. Aka change. Sasa hiyo wakati sasa ndio nikawapeleka sasa nyumbani. Babangu tena nikamwambia huku sasa ndio ngumu kabisa, iwezekani afadhali nikuje nikae nyumbani. Kaniuliza sasa utakaa nyumbani na watoto utakula nini? Nikamwambia mimi hata kama hakuna, mimi nafanya nini? Ninarudi sikai huku siezi, huku sasa ndio watoto wangu watakufia. Nikarudi sasa, au makazi zangu wakaniambia nikuje na nisikuje na watoto, niende kazi. Juu kazi ni ya kuishi, kufanya house girl. Sasa kuenda nikawaacha sasa kwa babangu, ndio sasa alipatanga sasa chance ya kukuja akawaiba sasa tena. Na ukumbuke sasa vile nilitoka. Baba ya watoto wako. Akachukua watoto wako. Akawachukua sasa. Sio kwa njia mzuri, alikuja akawaiba. Akaenda na wao. Sasa akaenda na wao. Na sasa ukumbuke mimi hiyo wakati vile nilitokanga tu hivi juu, ndio saa hizi nikikumbukanga, nikipiganga hiyo picha yote, ninajua ilikuwa ni juu ya mambo ya kwetu. Kulingana vile alikuwa naongea ama na nini. Alafu immediately nilitoka hivi. Imagine nimepigwa na brother yake vibaya. Hakusema chochote, lakini vile nilitoka tu hivi akaoa mtu mwingine. Sasa akaenda sasa vile niliwarudisha nyumbani, sasa akaenda akawachukua. Mimi vile nisikia amewachukua, nikasema sasa hata kama itakuwa ni shida, lakini watakuwa wako na yeye. Na yeye ndiye baba yao. Na yeye ndio baba yao. Mimi nikaendelea kufanya kazi, lakini kwa akili yangu najiambia nataka nifanye kazi, nisanye pesa itoshe. Ikitosha nikomboe nyumba, niwaendee sasa niwakujie. Sasa hizo unafanya hiyo kazi Nairobi? Kwa nyumba tu. Nilikuwa nimefanya hizo kazi sana. Nilikuwa najiambia niweke pesa, alafu nitawaendea. Wakaekae huko kwanza. Yes. Juu nilikuwa napiga hiyo picha ya pia wao kukaa na mama wa kambo. Na ndio maisha bado ilikuja ikanishinda. Juu nilikuwa naenda nafanya kazi. Haitoshi ati niende kukomboa nyumba niwaendee. Sasa hizo pia unajua naona pia nataka nisaidie babangu pia. Na hiyo wakati nilikuwa naandikwa kazi labda ni 3,000. Una imagine nilikuwa naenda kuwaona mara ya kwanza kama huyo sasa shosha yao alikuwa bado wako, sasa hizi hayuko. Kama hako nilikuwa naenda, siwezi ingia kwa ile nyumba sasa. Ya mwanako sasa. Naenda kwa mother-in-law, na ukumbuke hata mother-in-law hatukuwa na relationship nzuri na yeye. Na nataka nione watoto, na ndio imenileta wanafungiwa huko. Ndio msionane. Wanafungiwa huko kwa ndio msionane na wao. Nikienda sasa huyo mwanamke ndiye anatoka. Na vita sasa tena. Nakumbuka ndio pige vita ya mwisho, nilienda kutaka kuita watoto, akawachukua wakafungiwa huko ati wasikuje mahali niko. Nikaenda nikajiambia sasa nitaenda huko by force. Kwenda huko ikakuwa ni vita. Walikuwa wanakaaje ukiwaangalia watoto wako? Walikuwa hali mzuri? Hiyo wakati siwezi sema walikuwa vibaya na siwezi sema walikuwa vizuri. Juu tu ya maisha ya ushago, mtoto labda ukimwona unamwangalia amechafuka tu hivyo, lakini sana nyumbani si hivyo tu. Lakini walikuwa na ile uoga.
Juu ya kuongea na wewe kama mama yao. Kama vile waliniona walitaka wakuje. Juu sasa si yeye amejenga na kama huko though ilikuwa compound moja lakini naweza waona. Sasa na mimi si nimekuja nikienda kwa mother-in-law direct. Wakataka wakuje wakafungiwa huko. Sasa kufungiwa mimi nikakaa. Sasa unajua mother-in-law na yeye anatumana. Uende uite hao watoto mama yao anataka kuwaona. Mtu akitumwa akienda anarudi, asemi kitu, amenyamaza. Mimi nikasema nitajipeleka sasa. Sasa kwenda. Huyo mama hadi alinibebea kisu. Juu ilikuwa wakati wa lunch time hivi nikifika huko. Na alikuwa anakata mboga. Sasa hapo ndio baba yao aliwafungia kwa nyumba. Mimi akanirusha nje, ikabidi nimeenda sijaongea na mtoto. Alikuwa na watoto yeye? Huyo alikuwa amemuoa na mtoto mmoja. Okay. Sasa walikuwa bado wako na huyo. Hakuwa amepata mwingine. Sasa ikabidi ninaenda, sijaongea na watoto wangu, sijawaona. Lakini nilikuwa nimebeba sasa ikabidi nilikuwa nimeacha hapo kwa mother-in-law. Sasa ikabidi nimebaki tulipigana huko, mimi nikatoka Ulifeel namna gani? Ulifeel namna gani wakati ulikuwa umeenda kuona watoto wako na hukuweza kuwaona? Labda uliwaona tu kwa macho, hamkuweza kuzungumza? Sikuweza kuongea na wao. Obvious una feel vibaya tena sana. Nilisikia vibaya sana. Nakumbuka nilisikia vibaya. Na bado nikajiambia sasa wacha niende kazi. Hiyo kitu nafikirianga kuweka pesa nikuje niwachukue. Kama siwezi waona, sasa wacha niende nifanye kazi nikuje kuwachukua. Ninakuja inafika tu mahali siwezi hiyo kazi vile unaifanya. Huwezi save ikatosha, huwezi fanya, yani unapata mambo tu iko hivyo tu. Hadi sasa vile nilikuwa ilifika mahali nikagive tu hapo. Sasa nikasema sasa ni mimi sijui vile nitafanya. But nafika mahali tena najiambia hao watoto ni wangu. Hata nikisema niwachane nao ama nikisema nikufe, chenye kilikuwa kinanisumbuanga sana nikifikiria mambo na kujiua. Najiambia sasa watoto wangu vitu zote zenye labda wameambiwa wataishi kujua ni ukweli. Wataishi kujua ni ukweli, kumbe ni ukweli. Juu siko kuwatetea ama kujitetea mimi kivyangu. Hiyo ndio imekuwa ikinisumbua. Kila mara nikifikiria kujiua, hata kuenda Rwanda sikuwa naenda kwa uzuri. Nilikuwa nimejiambia sasa Rwanda wacha niende kama ni kujimaliza nijimalizie huko, story yangu ishie huko. Lakini nafika tu point najifikiria najiambia nikikufa na iishe hivyo. Watoto wangu wataishi kujua yenyewe mama yao hakuwa anawataka. Juu ilifika point walikuwa wanaambiwa mama yenu hawataki, ndio maana aliwaacha. Ndio maana aliwaacha huko na guka wenyu. So hawataki, sasa anawakuja kuwaona ya nini? Na hawataki, ndio maana aliwatupa huko. Yaani hawapendi. Hawapendi, ndio maana aliwatupa huko, unaona? Sasa nilikuwa nikifikiria kitu mbaya, nafikiria hiyo. Watoto wangu wataishi kujua mimi sikuwa nawapenda, sikuwa nawataka. Hiyo kitu ilikuwa inanirudishanga nyuma, nasema hata kama maisha inanikulia ngumu aje, lakini najua nikiishi one day nitakuja kuwapata. Na watakuja kujua ukweli yenye ilikuwa. Nikaenda Rwanda pia sikuweza. Mimi nilikuwa napatananga na huyo mama, hata nilikuja kujua baadaye. Juu alikuwa ni brother ya bibi ya kazini yangu. Yaani kazini yangu bibi yake, brother yake alikuwa Rwanda, sasa ndio nilikuwa naenda kwake. Pia nikapata huyo bibi ya huyo brother yake, sasa pia ndio mwingine. Pia ni kama alikuwa anasafa kitu juu. Vile alikuwa na behave. Sasa hizi ndio nikifikiria naonanga hivyo. Alafu sana vile na watching stories nikiconnect na yenye nilikuwa naona kwake, naona labda ni hiyo depression. Angekuita anakuona, lakini anakuita ni kama uko mbali sana. Na kelele kila wakati Sasa huko ni Rwanda. Huko ni Rwanda sasa. Na kelele huko nilikaa 6 months na nililipa tu mwezi mmoja. Hizi 5 months sikulipa, na chenye kilinisaidia hii mwezi mmoja yenye alinilipanga sikuwahi tumia. Ndio fare ilinirudisha tena Kenya after 6 months. Haukutoka na chochote Rwanda? Rwanda sikutoka na chochote. Nikarudi hivyo.
after 6 months. Juu sasa hiyo si ilikuwa ni fair. Yenye alikuwa amenilipa tu mwezi mmoja. Na yenye ilifanya sasa tukosane ni hiyo. Juu nikifikiria yenyewe nilikuwa nasongesha hizi miezi juu nilikuwa nimejiambia mimi hata nikienda Rwanda sina hopes za maisha. Sasa hizi miezi nilikuwa nazisukuma, lakini nafika tu mahali nikikumbuka hivyo nasema hapana. Siwezi kufa saa hii kabla watoto wangu wajue ukweli. Sitaki nikufe kabla wajue ukweli. Ndio ikafika hiyo 6 months tena ikanishinda nikarudi. Kurudi nilirudi tu Nairobi. Sasa kuna rafiki yangu tulikuwa tunafanyanga naye kazi Westlands. Nikienda Rwanda unajua nilikuwa nimeanza kununua vitu. Sasa tulikuwa tunaishi na yeye. Hiyo wakati sasa kama sikuwa nafanya kazi ya nyumba, kuna kazi tulikuwa tunafanya na yeye Westlands. Sasa kuna vitu nilikuwa nimenunua vitu tulikuwa tumekanisha kwa nyumba moja. Mimi nikienda Rwanda sasa alibakingi nazo. So mimi nikitoka Rwanda nikuja tu direct kwake nikamuuliza nilikuwa na vitu kama bado tunaweza endelea kuishi pamoja ama, lakini akaniambia yeye aliolewa lakini naweza endea vitu zangu. Sasa vile nitokanga Rwanda nikaanzanga sasa kujikalisha kutafuta sasa barua za hapa na pale. Za hapa na pale sasa nisiende kuishi kwa nyumba ya mtu. Sasa hapo nikakuwa najiambia sasa hapa at least naweza waendea. Na nakumbuka tena nikiwaendea na sina kazi stable, watasoma. Watasoma aje? Sasa nikazidingi tu sasa hapo pia sasa nikaanza kujiambia sasa hata wamekuwa wakubwa. Shida mingi wamepitia. Sasa nilikuwa naenda sasa kwa jirani. Anawaita. Huko kwa jirani pia ikakuwa ni shida. Ukiwaita kwa jirani. Na huyo mama namshukuringi sana. Juu yeye aliniambia vile aliona hiyo vita yote akaniambia siku nyingine ukirudi usiende huko. Hao watu wachana na wao kabisa. Watoto wako ndio shida. Kama huwezi wachukua uende ukae na wao, kujanga hapa kwangu, ninawaita, unaongea na wao. Sasa all along nimekuwa nikifanya hivyo. Na nilikuwa nikienda nikiwaita walikuwa wanakuja huyu sasa ndio nilijua sasa huyu msichana ameanza kuwa rebellious juu. Yeye alikuwa anakuja wakati nitatoka kwa huyo mama ndio yeye atarudi nyumbani. Lakini huyu kijana walikuwa na ile uoga. Yeye alikuwa ananisalimia mbio anaye na hadi wa saa hii. Msichana wako? Kijana sasa huyu mdogo. Msichana alianza kuonyesha kuwa rebellious hiyo wakati ndio niligundua. Juu sasa yeye alikuwa hata akiambiwa na huyu brother yake si tuende juu unajua wanakuja wakiwa na ile wasiwasi watachapwa. Juu obvious wakijulikana walikuja kwangu wataenda kuchapwa. Na kitu inaniuma sana wanaenda kuchapwa na huyo stepmother. Ndiye anaenda kuwachapa. Juu vile aliniambia mimi kama unanilazimisha nirudi nifanye mtihani afadhali hata nisiishi. Nikamuongelesha at long last akakubali. Ndiye alirudingi vile alifanya tu mtihani hivi ndiye akakuja kwangu. Sasa ndio nikutananga na yeye akiwa sasa at least ako mtu mzima. Sasa ndio kulingana vile nilikuwa naongea na yeye alikuwa ananiuliza mimi nasikianga wamama wanakufanga na watoto wao hata kama ni wapi. Mbona wewe ulituacha? Akaanzanga kuniuliza hivyo. So hiyo kitu imekuwa ikinisumbua. Akaniambia sasa vile sasa alifanya class 8. Sasa babake akaanza familia si hata babake sijui anakuanga hata siwezi mueleza. Wakaanza kusema kama unakaa na yeye huko umake sure amesoma. Na nikajiangalia nikasema mimi kazi zangu ni vibarua. Naweza pata saa hii ifike mahali akose kusoma. Wataanza kunilaumu. Hata mtoto mwenyewe si atanilaumu. Nikasema sasa mahali imefika sijui nitafanya aje. Vile alikuja vile sasa alifanya class 8 akakuja msichana sasa. Huyu kijana hadi saa hii simuelewangi hata sana. Yeye ndio nilikuwa nataka tu ajue tu mimi nawapenda sana. Hiyo mambo yote wameambiwa ni uongo. Si ati mimi siwataki. Mimi nawapenda sana, ni vile maisha ndio imeniweka wakakuwa hivyo vile wamekuwa. Si ati nikupenda kwangu. Ni vile tu maisha ilikuwa. Juu saa zingine vile anayama huyu aongeangi. Saizi anaenda form 3 yeye. Aongeangi hata saa hii kuna hata yeye vile alimaliza class 8 sasa alikuja.
nikakuwa niko na wao wakiwa wawili. Yeye hakuwa anaongea, hata nikimuuliza nini haongei. Yaani nikimuuliza tu story yote anaweza, ukimuuliza kitu anaweza kujibu, lakini sio kuhusu mambo ya maisha yake na huko anakuanga tu amenyamaza. Sasa najiulizanga anafikirianga aje. Unajua at least huyu msichana anakuuliza swali kuna vile unaelewa anamaanisha nini. Sasa vile aliniambianga hivi, vile nilimaliza class 8 akaniambia mimi kama ni kwenda kusoma day kama ni day nisome nikiwa na wewe hapa. Lakini ati nyumbani siwezi enda. Na mimi nikapiga hesabu nikaona hii nikifika mahali nishindwe, nilemewe. Itakuwa ni shida. So kawarudisha tena. Sasa nikaenda kwa children. Kwa ofisa kuna mwenye ako tu karibu na huko nyumbani. Mimi nikaenda nikamuelezea. Sasa wakati vile ilifika arudi aende shule. Nikaenda nikamuelezea ameitwa na shule ameitwa day school. Though hakuwa amefail, lakini ameitwa day school na hataki kwenda hiyo shule. Na mimi vile najiangalia, siwezi kaa na yeye Nairobi, nifike mahali nishindwe kumlipia. Ikuwe ni shida ni mimi, niblemiwe kwa hiyo. So mimi nataka kama unaweza nisaidia, huyu mtoto tumpeleke boarding na tuelewane na baba yao, tusaidiane kumlipia. Na yeye hata alikuwa amekubali akasema kama ni boarding ataenda, lakini day huko nyumbani aendi, afadhali aachane na hiyo shule. Sasa vile tulienda huko akaitwa, akakubali. At the end of the day akakubali juu sasa hakuwa na otherwise. Juu hata nilikuwa nasema si ati nimekuachia, tutasaidiana. Utatoa na mimi nitatoa. Hadi vile atamaliza. Nikatafuta shule, hata mimi nilienda nikamuenroll kwa shule. Sasa amekuwa amesoma, amemaliza form 4 this year. Good job. Ndio amemaliza. Sasa saa hizi ako nyumbani. Na unajua alikuwa anajua kitu inamweka huko ni masomo. Ni masomo. Sasa anataka kukuja. Alikuwa anajua, hata alikuwa anajua nitamtumia fare atoke kwa shule akikuja huko. Sasa hapo mbeleni nikamwambia hapana, lazima utabeba vitu zako, utoke upeleke kwa nyumba. Nikamwambia hivyo. Sasa na saa hizi hata inafaa kuwa amekuja na ni vile saa hizi sina pesa juu unajua hata nikienda huku kwa nini huku kwa hiyo kazi pesa yote ni kama nilikuwa namlipia tu fee na nini yangu sasa tu ya hapa na nini yangu ya hapa. Sasa fare ya kutoka huko mpaka hapa ni pesa ngapi? Ya kutoka kwenye yako saa hizi labda ikienda sana ni 1800. Okay, so wewe haja yako na matamanio ya moyo wako ni kukuwa na relationship na watoto wako. Ni kukuwa na relationship na wao na wajue ukweli. Wajue si ati ninawachukia ndio hiyo yote imefanyika. Wajue tu ninawapenda sana. Na ninaweza fanya chochote ili tu nikuwe na wao. Hii maisha yote nimeishi. Nimeishi nikiwafikiria. Hakuna, unaona hiyo miaka ni mingi sana. Mimi sijaienda nimeolewa kwingine tena. Juu nilikuwa napiga hiyo hesabu. Vile nilienda huko ni kama ilinishinda. Nilienda kwa ule mwingine ilinishinda. Sasa nikienda sasa niolewe saa hii, nitakuwa nimewasahau hivyo nimewaacha. So hiyo maisha imeniweka mimi najiambianga siwezi olewa. Nikuwe ni kama nimeacha watoto wangu. Mumeachana kwa miaka kama mingapi hivi? Na watoto. Yaani ile miaka hamjakuwa pamoja. Ni miaka kutoka 2013. 11 sasa. Na ungetaka kurejesha hiyo relationship yako na wao sana na yako na wazazi wako? Na wazazi babangu hatuna shida. Mali shida inakujia of which mimi hata kuna time nimewahi muomba msamaha juu mambo nimepitia na mamangu, huwezi jua kama ni mzazi wangu. Amaye nifukuza kwake. Yaani imekuwa tu mambo mengi. Hadi ikafika mahali akaanza kuongea vibaya, mtu akaniambia utafute mamako muombe msamaha, ni mzazi.
uwe ulimkosea ama hukumkosea, wewe muombe msamaha. Nikafanya hivyo. Juu obvious ni mzazi. Huwezi jua, siwezi jua ni nini aliona hata yeye ndiye afike hapo. Nikamtafuta, tukaongea, nikafikirianga sasa relationship yetu itakuwa sawa. Lakini bado hata saa hii siwezi kuambia niliongea naye mwisho lini. Na baba ya watoto wako utamtumia message gani? Baba ya watoto wangu. Message naweza mwambia yenye watu kukosana. Yenye aliona, kulingana tu vile nafikiria, aliona background yangu. Ndio maana akanifanyia hii yote juu. Sioni kama kulikuwa na kitu kubwa sana, na ile kusukumwa, labda alikuwa anasukumwa na familia na mambo mingi, ndio ilifanya maybe anichukie. Lakini chenye amenikosea sana ni kukatiza relationship yangu na watoto wangu. Juu hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Hiyo ndio makosa kubwa sana alinifanyia. Ali move on, hata immediately nilitoka ali move on yeye. But angeacha tu, hata kama alichukua watoto juu nimeshindwa kukaa na wao, angeacha tu relationship yangu na watoto ibaki hivyo. Asiambiwe hiyo maneno yote, hiyo matusi yote, hangeruhusu zipitie kwa watoto. Kwa sababu wewe ni mama yao. Mimi ni mama yao. Of which hata kama nikuwe aje, si mimi bado tu ni mama yao. Hiyo tu ndio inanisumbuanga sana na yeye. Na sio vizuri vile alifanya. Kukua ni kama ananitenganisha na watoto, sio vizuri kabisa. Angeacha tu watoto wabaki mimi ni mama yao, na vile mimi nimewaachanga, huyo ni baba yao. Mimi sinanga shida na wao na baba yao. Sina. Alright. Wewe kwa hivi sasa umesema ungetaka mkue na wao kama mzazi wao. Pengine hata wakuje hapa ulipo. Ni kazi gani ambayo unaweza fanya kwa mikono yako ambayo inaweza kuletea income? Manake wakikuja watakula, watahitaji kula, mavazi na pahali wataishi. Ama hata kama wako na baba yao, uwe unaenda kuwaona, but pia wako na mahitaji ambayo kama mzazi ungetaka kuwapatia. So ni kazi gani ambayo unaweza fanya iweze kuleta income? Kazi naweza fanya, kazi nimewahi kufanya na ilikuwa iko sawa. Nilikuwa nauza vitu zinaitwa mali. Yaani wewe ni mwanabiashara. Okay. Nimewahi uza mali na ilikuwa inafanya vizuri. Ni vile tu saa zingine mambo inakuwa mingi, sasa vile nilikuwa nafanya hiyo wakati huo mtoto aliingianga form 1, huyo msichana. Sasa naona ikabidi tunalipiana. Tulienda ikaenda, bila alifika form 2 ndio sasa nikakuwa sifanyi hiyo kazi tena. Ndio nikaanza kutafuta sasa vibarua. Sasa tumeongelesha baba ya watoto wako na sasa nataka uongeleshe watoto wako wawili. Give them a message kutumia hii kamera kabla tumalize. Kwa watoto wangu, Marion, sana wewe at least naweza sema kuna vile naweza kuelewa kidogo compared to brother yako Steve. Wewe nimekuelewa kidogo, na message nataka kukupea. Ninawapenda sana. Usiwahi fikiria otherwise ukiwa na brother yako. Usiwahi fikiria otherwise. Ninawapenda sana. Wewe ni mtoto wangu firstborn na uko na brother yako. Mimi niko na nyinyi watoto wawili. Ninawapenda. Sina mambo mengine na nyinyi. Ni vile maisha ilinipeleka ikanifikisha hapo. Ndio maana sijakuwa na nyinyi. Wewe ni kwa Marion. Kwa Steve, sijuangi nini unafikiria Steven, lakini ujue ninakupenda sana kama mtoto wangu. Mambo yote unaweza kuwa uko na mambo mingi ama uliambiwa ama nini. Sina ubaya wowote na ninawapenda sana kama watoto wangu. Thank you very much, Millicent. Peana nambari yako ya simu kwa mtu ambaye angetaka kuwasiliana na wewe. Either akupe an opportunity ufanye kazi na yeye ama asimame na wewe ufanye biashara. Peana nambari yako ya simu kama uko comfortable kufanya hivyo. Namba yangu ya simu ni 0720 486 786. Irudie. 0720 487 786. Iko registered kama Millicent Adhiambo. Asante sana Millicent Adhiambo kwa
ukakamavu wa kushare story yako na sisi na vile vile ukaamua kwamba utashare na hii platform yetu ya Tuko. Tunakutakia kila laheri na uweze kuwa na a better relationship na watoto wako. Vile haiko sawa na mzazi wako isikuwe kama ni pattern, ati haitakuwa sawa na wewe, wao pia wasikuwe sawa na watoto wao, at least to break hiyo cycle. We wish you the very best. Asante. Na asante sana kwa kutuaminia kwamba ukikuja ushare story hapa you'll feel lighter, and as you say, usifikirie hiyo maneno ya kwenda ile dunia ingine. Wewe ng'ang'ana kabisa, ndio wao watoto wakijua kweli uling'ang'ana, si ndio? Thank you very much. Mimi nimeshukuru sana. Juu najua sasa watajua si ati ninawachukia. Watajua mali nimetoka, ndio maana ikafika hadi hapa. Yes. Na nimeshukuru sana. Karibu sana. Tuko family, that's the story and the cry of a parent towards her children, and she has given us an elaborate story about her journey and her life. That is Millicent's story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. Thank you so much for watching, and thank you for your support.